Hii ujiuliza tu swali moja. Men, what change? Hiyo tu ndio ukweli. Really? What change? Juu, inachokesha, inashangaza, inanconfuse pia mimi. Siwezi sema najua sana, ama I'm the best, I'm the perfect. But naweza sema tu kitu moja, ni nini hubadilika? Munataka, which kind of characteristics do you want in a woman that you will not have any eyes for other women? Ukweli ni kuwa kufurahisha mwanaume si rahisi. Si rahisi. Kama ni kuvaa, utavaa ile nguo yako ndogo. Weka makeup yako. Kuwa attractive. Utafanya hiyo yote kumfurahisha. Kumuonyesha tu kuwa you have all quality he needs in a woman. Of course you're perfect. You're okay. But sijui ni nini uchange. Juu, unapata msee anakuambia tu sasa, unamjibu poa, aki nimekupenda na kutaka, like give me your number, nataka tujuane, and you're like, why not? You're ready to give this person your heart. And then, unaanza kuchat 1, 2, 3, amjui penye itawafikisha. Lakini inafika point that this man will tell you, like, I don't see where this is leading us. It is just over. Umeisha. Wanaume, nini? What change? Really? Nataka tuwafanyie nini? Tukaze. Me ambiwa ninapendwa. Ninaambiwa napendwa. Uko sawa. Na mimi najua kwangu kivyangu mimi niko sawa. Niko perfect. Kabisa. This is me. This is me. This is me. This is me. I don't ask that money for money. No, money is not my first priority. The only thing I need to be loved back. I don't need his money. I only need his attention on me. To treat me right. To love me only. Not to share my bed with someone else. And I'm ready to give him everything that I need. Just to stood by him. To close my legs, not open for any other. To make sure everything about me is his, not anyone else's. But yet, yeye hawezi fanya the same thing kwangu. Mbona? Am I not perfect enough? Am I not beautiful? What is it that I don't have? I have everything in me. Mi niko na kila kitu inahitaji. I can think very clearly. Have eyes. Our common sense have it. My body is perfect. I have this. I have everything. What should you look for? Why should you have as well have eyes for other women? I don't get it. Sielewi. Sini wanaume. Mnataka tuwafanyaje? What do you want us to do? Love hurts. When I say love hurts and it really hurts. When you fall in love with a man, you're ready to give this man your own, your best, everything. Uko tayari kumfanyia chochote kile. Na when someone has told you love me, uko tayari hata kuachana na wale wenye watakwambia nakutaka, unaweka kando. Yani baki tu ni yeye. Lakini unapata hiyo venye unafanya. Si mkono ambao utarudishiwa na mkono mwingine tofauti. Yani venye unampenda, venye unamappreciate, venye unaona tu basi uko naye, hata ukipatana na nani ule anakwambia nakupenda, unamwambia no, whatever I wanted I have it, I don't need more, I have a perfect man and I will not cheat on him. But in the end of the day you end up being heartbroken. Love hurts. And when I say love hurts, love hurts. But I just want to hear from men. What do they want? What do they have to say about this? What do they always feel about?
unaanza kukufia mse, umekufia mse, umempenda kabisa, umempea hizi. And you are on, you've done your best. This is me that I fall in love with this guy and I'm ready to do everything just to impress her. If I could get back that love that I gave it to him, I couldn't be here holding this balloon. Neither could I be here recording myself, hating men, regretting falling in love, saying that all men are just the same. They don't know how to stand with one woman. Since the day I heard people saying that you don't stand with another one woman, I was not myself. Ever since the day you stopped picking my calls, replying my SMS, I knew that there was something fishy going on. Ever since that attention that you used to have for me was no longer there, I knew there was something. Ever since we stopped to know how I was caring, I was always doing, I was something behind all of this. Wengine utajifuta hata kwa nyumba sitoke nje usionekane, unaelewa? Unakaa tu kwa nyumba kama anaishi kwa rentals, unaenda unakaa tu kwa nyumba utoke nje, yaani usionekane na wengine, umngoje tu. Wengine hawaombi pesa, wengine wanajivaa. These men are wicked sometimes. These men are really troublesome. These men are something else. When I say, they tell you that unaweza ona msichana. Maybe this is what they say. Unaweza ona msichana kwa mrembo, ako sawa, nini, unadhani ni best. Alafu ukikuja ukakene, unapata kumbe si ile expectation ulikuwa unataka kwake. Of course. But kuna wale wenye ni wazuri, si wote ni wabaya. Kuna mwenye anakaa tu kwa nyumba atoki, anakungoja jioni. Kuna ule mwenye hata kimbilia wengine, ati nakimbia mbio natafuta hapana. Kuna ule mwenye hata kuomba pesa, ako tu tayari kutulia. What do I need with your money for? Your love is enough. I'm not in love with the money or your money. I'm in love with you. So, lakini by the end of the day, unapata tu utatumiwa na watu kama wengine. Mimi nikisema men namaanisha hata wale wenye ni married. When you choose this wife na ukasema, baby, you make me happy. Baby, you are the best. I want you to be the mother of my children. I want every morning when I wake up, I just wake up in your arms. I want you to make breakfast for me. Please, accept my proposal for being my wife. And you're like, why not? We have been dating with this guy, see, and party a chance. But unapata ule mwanamke mwenye yako kwa nyumba, ataachwa na bwana yake aende nje. Sasa mko unashanga nini mbaya, nini inaendelea? Where are we heading to? Is this love? No, it shouldn't be this way. Shouldn't be hiding this way. Shouldn't be that ni kucheza na kuchezana, kuchezewa, kutendwa. No, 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 hapana. Hapana. Zo umeoa bibi ako na watoto. That woman can father kids for you. What else do you want? She can do washing for you, cook for you, make you happy, satisfy you as well. But utaenda nje tena, unaenda kutafuta nini nje kweli? Mwingine amekwambia ameachana na wake aongee na yeye. Hata kama ni chana mwambie siongee na mtu, niko tu na wewe peke yako. Wakati umetoka umeenda kazi zako mbali, umeenda kujitafutia ukaikae naye kwa sababu hajakuoa. Juu uwezi kana tali ukitegemea tu wazini yeye peke yake. What I mean financial, you have to go hustle, work as well. Si unakaa mbali ukiambia Mungu day and night, every morning you hold your Bible telling God that, oh God, I bring my boyfriend into your able hands. I want you to blind him from other women. I want him to know that I'm always, I loved him alone. I am the one made for him. I pray that he will just have that spirit ya kuvumilia bila kuona wanawake wengine, atulie mpaka nirudi. Yeah, unamwombea. We pray for you, man. We pray for you. We pray for you, man, so much. We pray that God always blinded you for other women. Just muone tu sisi wewe mwenye uko naye tu ni wako na ni perfect kwako.
akutari kuvumilia. Love come naturally. It doesn't mean if you are rich or poor, disabled or not, you have a job or jobless. No, love just come naturally. We need to be treated right. Hiyo ndio kitu nataka sana. Mbona msitu treat right? Mbona msione tukapata? We deserve to be treated right by, you people not cheating on us. By you people giving us your all. But hiyo unangozanga sana sana sana. Will we ever find men who will love us and appreciate us the way we are? Zungina anasema wapendi wanawake ni wanaomba pesa. Mimi niko hapa siombi pesa. Siombi pesa ya makeup. Najitegemea na katu. I don't open my life for another man. As long as niko na huyo mmoja, natulia na nangoza. Nikaa nikijua niko na mali yake na namwekea. Hata wengine wakikuta hapo katikati mnaambia hapana. Yeah, niko na mtu nakataa. Lakini ule mtu mwenye unasema uko na yeye once umetoka kwake ameshaleta mwingine tayari. Men, they don't get satisfied with one woman. The sooner you realize this, the better. So mimi hata nimechoka giving a man your 100% of what we call love, and he ended up cheating on you. He ended up looking at you as if you are a nobody. You're useless in his life. You don't deserve him. You hate yourself. You find people hating themselves so much. This is the reason why we say the wounds inside us does not heal haraka haraka. It takes muda. Sisi kama wale wanaume wenye wameachwa kidogo wanaenda wanapatana mwingine kwa barabara wanamwambia niko single. Sina dem nini inatafuta na hivi. As we don't just go ahead and date other men easily. Tunakaa tukifikiria once bitten, twice shine. Wanawake tuko hapa kwa sleepless nights praying for our men that they should not step out of marriage. They should not cheat on us. They should not go have eyes for other women. If it is that married man, unamwambia mwanaume wako avumilie na akae kwa ndoa. Kama ni boyfriend, unamwombea Mungu amsaidie. Kama ni kumsaidia kwa kazi ya benefit na nini, asiwahi kucheza, asiwahi kufanya chochote, lakini utapata tu wote wako hivyo. Sijui kwa nini. Mimi nataka nijue surely, men, what do you want in a woman? Which kind of quality do you want in a woman? So that you people just say, nikipata mwanamke mwenye ako hivi, sita hai kanyaga outside ama kucheat. Nita stand na nikae tu peke yangu na nikijua ni yeye peke yake yako. Sita tafuta mwingine. Nitaka nikijua ni yeye peke yake. Unataka mwanamke mwenye ako aje? Unasaka mwenye akwaze. Zumi najua kuna mwingine hapo nje analia. Ako educated. Coming from a background that is very well. Yani, amesoma. Kama ni degree ni za makaratasi zote unataka ako nazo. Ako na kazi. Antoko familia nye na jesu familia matajiri. Ako sawa. Lakini pia yeye atachezo awacho. Ni nini mnataka? Mwenye ako na pesa. Mwenye mtoko familia masonko. Ako na kazi. Mnataka mgani? Ukipata ule mwenye ana kazi, anakukaa tu kwa nyumba ya kungojea, ufike, bado utamcheza. Unaona, you men are stressing us. You don't know why what women had to go through in marriage just to make sure that you people appreciate them the way they are. Mimi naambia ukweli. Mwanamke akishajua mwanangu, bwanake anatoka outside marriage, atajaribu kufanya her best. Angalia quality zenye ule msichana mwingine mwenye bwanake anaendea after kama yako nayo. Wacha nikwambie, mnatumiza. Tupata huyu mwanamke atachoka aenda sema ule mwingine ni mwebamba. Mimi nataka nianze ku lose weight. Ataanza kufanya mazoezi. Anataka lose weight afike kama. Kama ule mwingine ni mweupe pia anaanza kujipaka akuwe mweupe. Yaani tu afike ule mwingine mwenye bwana ameenda after. Kama anashuka nywele na mwenye yeye anaanza kushuka nywele. Yaani anaanza kukopi kila kitu ile yenye ule ako naye ndio ikuje kwake aone kama pia atapenda. Utapata mwingine ataona maybe ni mwebamba na bwana yake ameendea mnono. Amwe tena kukula kutengeneza hiyo mwili kwetu sawa. Yani you men are giving ladies stress. I wish you knew that women are trying their best to change. Trying to be like those that you go after. So that you people just appreciate them the way they are. But hiyo mkono,
Hiyo mkono airudi. Hata avae nguo fupi. Apunguze weight. Anaona afike penye ule mwingine yako. Azipake akuwe mrembo. Azimaintain. Jua kwa hata na joba hizi kuomba pesa. Lakini bado you go for another one. Ukipata ule mwenye anakaa kwa mlango anatulia unasema ana kazi. Anategemea tu pesa zako utamwacha tena. Ukipata ule mwenye anakaa unachoka kwa familia yenye naomba sana maombi anavaa refresh unasema hapana nataka mwenye wako na fupi. Ukipata mwenye wako na fupi unasema ana expose ni prostitute anapeana kwa kila mtu. Yani human, you are understandable. Sisi sema hata nawaelewa. Siwaelewi. Nimejaribu. I've tried my best. And I wish that this is my birthday that is just approaching. I wish that I could have that man that I will celebrate my birthday with. Nitatoa wapi ama naokota wapi? Wanapatikana wapi? Wenye wayuko tayari kukuridhika na mmoja. Wenye wayuko tayari kujua tu ni Irene na ni Irene peke yake. Wenye wayuko tayari ku have other women's attention. Akuwe tu na yangu ni mimi na ni mimi. I could be sitting here and celebrating my birthday saying happy birthday. I could be waiting for those comments, those likes, that person to be with me here celebrating my birthday with. But nitakuwa solo, nitakuwa peke yangu with only family. I wish to have that happy man, happy husband, happy boyfriend, happy family. But where will you find it? If you see, ukiona nyumba ya mwingine inabomoka, ukiona relationship ya mwingine ni miscarriages tu ndio anapata, do you think as a woman utapata hiyo courage ya kusema unataka kudate mtu ama kuwa na mtu? Hata ufanye nini, my friend, it is hard to find one. Utajipata ukikaa solo. Kami. Si ati sijajaribu. Relationship has not been working. It has never been fair into my life. I fall in love. I loved someone so blindly. Nilimkubali venye ako. Sikutaka kujua ako na kazi ana ama hana. Ako disabled ama ako tu sawa. Sikutaka kujua kuna mwombile gani, sura yake, shape nini, kuvaa kwake, sikutaka kujua. Nilishapenda na moyo wangu ulipenda. Nikijua tu ni yeye. But approaching this guy and I tell this guy that since I've fallen for you and I love you and my heart really beats for you, I just want you to be honest and tell me kuna mwingine ama ni mimi peke yangu. And he went ahead and told me I have an ex. Na ex wangu tumachana naye ameniacha 1 year, lakini hatujachana naye kabisa juu bado tuna communicate. The more I'm still staying is the more people nikikaa far away from yeye na wewe marafiki zangu wenye wanajua nilikuwa namtakanga wananiambia huyu asimame na wanawake wenzako na huyu kuna huyu, hata ule ex wake wamerudiana naye. And I was like, which kind of appreciation is this one? Mimi huku nimekaa mbali sipeani, nimefunga miguu kabisa. Abby, I go close my legs very tight. I go no open for another man to enter. I could only wait for him to enter my Jerusalem and come out from Nazareth. Like the way they say, Kalem Musama Jekanan. Am I not ready to take him to Canaan if you want Canaan? Am I not ready to take him to Israel or Egypt where you want to enter? I kept it for him. I became blinded and I decided to become blinded for other men. I asked God the same spirit, if you blind my man from other women, blind me as well for other men. I tried my best. And I was ready to give my best. If he only knew I had all qualities he needed in a woman, I was the real woman in society. I died for him, become so blinded for him, and I decided that love will become blind. I become blinded by love, becoming a fool. Even when people say things about him, I could not complain, neither question. People could say, how can you date someone who doesn't call you, who doesn't reply your SMS, who doesn't pick your call, and you say you're in love with this guy? And I was like, it's okay. I love him the way he is. Kumpenda tu alivyo was enough. If he will not pick my calls, it will not disturb me. If he will not reply my SMS, it will not disturb me as well.
I became so blindly in love with him to an extent whereby even if other men approached me, I could say no. I closed my legs very tight to make sure that no one enters in, just to keep it for him. I never asked him for any financial money, what, maintenance, rent, clothing, makeup, no. The only thing I wanted was this man to appreciate me the way I am. But in return, instead of loving me back, he gave me wounds, heartbreak. He disappointed me. So man, you will tell us, which characteristics do you want in a woman? Mnataka mwanaume mwanamke mwenye akwaze. Mimi nimekaa nikajiuliza. I was just sitting down asking myself, I don't ask for money. I am beautiful. I know how to dress. I'm sexy. I'm best. It's not that it is hard. When I say I'm best, I'm also best in bed, best in everything. I can cook. I can do washing. I can hustle for my own money. I am perfect. I don't open my legs for another man. But in the end of the day, by the end of the day, he did not only share the bed with me, but he shared the bed with so many women, not even his ex. To put a slap in my face that the ex that just left him in time of need, when she needed her the most, the ex left and went to Nairobi. When he heard that now he has a decent job, he has come back to his senses, he's okay, he's upright, he's fine. Yani, utaachaje mtu uende, umwache uende kabisa, ukimwache in time of need, wakati anakuhitaji sana, umemwache umeenda. Mwingine anakuja hapo, anamkubali venye yako ile. Kusimama na yeye, kufanya kila chochote na yeye. Mimi, penye tumetoka na huyu mtu wangu haijakuwa karibu, ni mbali. Nilimkubali ile wakati aliachwa na girlfriend yake. Nilimkubali ile wakati no one could accept him. Because I was just in love and I wanted to be loved back. Na sikuwa nataka ati love venye iko na problems na nini. Nataka nipende venye yako na mimi nipende venye yako. Na nataka ajue penye iko, this message is for you. Whatever you did for me is unforgivable. You cannot just go back to your ex in the name of to you have been dating your ex for 7 years or 8 years. And I've started a relationship with you that has not lasted for 1 year. Umeamua kuenda kwa ex wako. Why? Mtu mwenyezi simama na wakati unahitaji msaidizi, wakati ulikuwa unamhitaji sana, alikuacha na kukuabandon kuenda Nairobi. Uko penye yako Nairobi, ujua uko na nani. Amekuacha ameenda. Kukaa huko. And I know someone else is in my shoes. That you came and found a man who was down, really shattered, and you bring that future and you told him this hope. Kila kitu, unampe yo courage na kila kitu kizio tu bas, anakufa. Ukidhani kuwa, itakuja kuwa siku atarudisha mkono ajue kweli msichana alinipenda venye niko. Sisa hii venye nimepata ataniwacha. Lakini baadaye is a slap that I got in my face that I've gone back to my ex. And you're sharing the same bed with your ex, even if you dated him for 8 years. That girl does not deserve your love. You don't deserve to love her back because she left you in time of need. You don't. I always call myself I'm a fool. But truly, I'm not a fool. If there's someone who's a fool, is that girlfriend or is you, not even your girlfriend. Mtu anakuacha anaenda, alafu anakurudia. Kwani wewe ulikuwa kitabu? I mean, ulikuwa nini? Ulikuwa simu? Unaekwa pale? Hata uwekwa kwa miaka gani? Hata urudi tena kuchukue? Hapana, hujanifanya poa. Najua hujanifanya poa kabisa. But nashukuru Mungu. You showed me your true colors. And I will only pray that one day Mungu atakuja kunipatia someone mwenye atakuja kupenda, atani appreciate venye niko. Ata nione kuwa mimi si player, si gold digger. Mimi niko ready kuvumilia. First priority is not sex and me. Relationship matters a lot. And relationship is not based on sex alone. Hapo ndakuja kupata huyo msee. Mwenye ako tayari kunitreat right. Atakuwa na time yangu. Ata reply SMS zangu. Ata pick call zangu. Ataona kabisa mimi nafaa.
Mimi ni mtu nikipelekwa kwa nyumba sina haraka kujuana na majirani kutangatanga kumangamanga kuranda randa na kana tulia ni mgoja afike ni mfulia ni mvalisha ni mkulisha ni mfanya chitoto. I'm ready to give my all to a man who does not na expect your mkono irudishwe. Yeah. And wherever you are, my heart still beats for you. And it will continue beating for you. And I pray, if it is charm that that lady put in you, my friend, you better wake up from that dream. Because someone needs to wake you up. You're just falling in a wrong track. But you've really fallen in a wrong track. Where is your charm na mtu alafu tena? Hata kama alikuwa wako, nini, nini? Hata kama alikuwa aje? Yani, hata kama wouldn't break. So what? Do you think wale wa demoto nyama mbrekeo na mabuzi wanaendanga up together? No. Hata kama akona decent work sahi, au anafanya supermarket, au anafanya wapi, sitaki kujua hiyo. I thought it was me and you. Sikuwa najua utarudi back uangalie penye umetoka useme ule mwingine ni wa maana na ulikuwa umechagua ni nini. Hapana. Mimi nataka tu mtuambie ukweli. Me have shared a little bit of what you call emotional story about me. I'm falling in love with the guy that you're ready to give him your all. Sacrifice yourself. You should not open your legs or give your heart to someone else apart from him. Umkubali venye ako, akiwa ako na kazi ya maana, ako na maumbile ama, yani ako na disability ya maana, uko tayari tu kumpea yote, yani akuwe tu ni yeye peke yake, lakini by the end of the day unapata, una end up kuhatiwa. I'm sorry about that, I just cried, got emotion kidogo. Si kupenda kwangu, ni mapenzi. Oh my God. Juu, hata mimi, kweli sijaekewa that ring on my finger na yambiwe basa, I want to spend the rest of my life with you. Hapana sijaekewa mimi. Mi siku engaged, mi tu niko na relationship na njarebu kuona kama itawaka. Kama marriage ya watu iwaka, mbona relationship iwaka? Na sasa kwanza hii Kenya tumeharibika. Wanaume, awasimami na wasichana mmoja. Na wanawake pia uko meamua. Love squeezing, si kitu ya maana. Si kitu ina last. Love is not something that is precious. Gold, something that is priceless. Hapana. Love imekuwa sijui hata niseme nini. Sikuzi tu ni kuchazwa, kuachwa, utafuta mwingine, kwa kusonga mbele. Mimi siko tayari kwa hiyo. Wacha generation niende venye nataka, lakini kama ni kuamoka peke yangu, nitakaa tu peke yangu, mimi sina raha. Sababu I'm a victim of love. That is, I hate love. I'm a victim of love. I hate it. Whether married man or not, we're in relationship, whether dating, whether boyfriend or girlfriend, it doesn't work. What wana chaziana tunawana achu? Kubali kushia kitanda hako na wanamuke mungini, na girlfriend mungini. Kubali kushia mwanamu wako na buwani wakitana mungini, mistress, girlfriend. Relationship, marriage, engage, love matters. It does not work at all. Abi? It does not work. And so much. Give me love, you give me love, yeah. And so much. One time for my baby girl, yeah. And so much. Loni guza baila, koni kamata, tulipenda na mama, ni kama papa. Happy birthday to me. I just want to wish myself, because I know I have no friends. No man, no boyfriend that will miss me, but I pray to God, the same God that I've been praying for years, that he has been supporting me, standing by me. I pray, this is my wish for you, make my dream come true. Keep on supporting me, blessing me, being on my side. Bring both blessings. Oh my God. And I will appreciate once again. 24 years has not been easy, it has been done. So, through your grace, love, and support, that's why I'm here. Mapenzi ilitufikisha mahali pa kukunywa pombe, kuvuta sigara, hata bangi karibu tutajaribu.
Sababu kama you are in a relationship that does not work, unajaribu kufanya you work na you work. Msichanga video yangu iko clear. It is at night. I'm trying to get a clear. I'm in the bed. Celebrating my birthday with this balloon. It's like, make a wish, make a wish. What do you want? You wish to find that the right man for you. You wish to be happy. By who? No. It's just like I'm holding my wishes. Hold them. Not a child. Because you don't know how it will be. Love you guys so much. Thank you for supporting me. Thank you for standing by me. Thank you for hearing my messages. Thank you for your comments, your love, your share, your subscribe. Thank you for everything. I just want to appreciate you once more. Tujikubali venye tuko bana. Tuhitaji huyo mwanaume. Sometimes, vizuri tuko kaa peke yako. Tambua talent zako. Find something to do. You know, kwamba if you love yourself, you know, I end up becoming an object. Kutumiwa na wanaume na kuachwa. Ukijipenda, utajipata umetafuta kitu ya kufanya ya maana, hata kama ni kulima shamba. Kukaa chini tu kujirekodi na kuweka internet, just find something to do. You should not cry for love sometimes. Mimi nililia, kwa sababu ambulance inalianga na inaenda. Hakuna siku ambulance inalianga na inasimama. Nililia na nikasonga. Ilindani ule mwenye niambia amiona. Thank you guys for everything.